99% of people's problem. Asilimia 99 ya matatizo ya watu. It is a relationship problem. Ni matatizo ya kimahusiano. Between them and God. Kati yao na Mungu. Wakitengeneza na Mungu. If they are reconciled with God. Ndoa zao zinatengenezeka. Their marriages will be made. Wakitengeneza na Mungu. If they correct themselves with God. Huduma zao zinatengenezeka. Their ministry will be revived. Wakitengeneza na Mungu. If they are good with God. Watoto wao wanatengenezeka. Their children will be wakitengeneza na Mungu. If they work with God. Afya zao zinatengenezeka. Okay. Wakitengeneza na Mungu. If they work with God. Huduma zao zinatengenezeka. Their ministries will be made. Ni uongo kutaka kuona Mungu atabadilisha chochote kabla hujatengeneza. Is a lie to see God will change anything. Kabla ya anguko hakukua na matatizo. Before fall there is no problem. Watu walianza kula kwa mateso baada ya anguko. Oh. Ardhi ilianza kukataa kutoa matokeo kwa wanadamu baada ya anguko. Huduma ina shida. The ministry suffers. Kwa sababu ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu. Because you are destroying your relationship with God. Watoto wameharibika. Children are destroyed. Kwa sababu ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu. Because you are destroying your relationship with God. Kama wewe ni mtu wa rohoni utagundua. If a person of spirit. Ukivuruga mahusiano na Mungu. When you destroy relationship with God. Kama umewe kupiga hesabu utagundua kuna vitu vinaanza kwenda mramba. If you made calculations you discover things are not working. Ndio maana nataka nikupe siri. That's why I want to give you a secret. Njia rahisi ya kutatua matatizo unayopitia. The simple way to solve your problems. Ni kupatana na Mungu kimahusiano. Is to agree with